Hizi ndio sababu ambazo zilikuwa zinapelekea ndoa nyingi au mahusiano mengi ya watu wa zamani yalikuwepo yanadumu pasipokuwa na shida za aina yoyote. Zama za leo, karne hii ya 21, kumekuwa kuna tatizo kubwa sana la kimahusiano, mipasuko katika ndoa, mipasuko katika uchumba kwa sababu nyingi zifuatazo. Lakini mimi nitaenda kuongelea sababu ambazo zilizokuwa zinafanya wanawake na wanaume wa zamani wakikutana, wakifunga ndoa, wakiishi pamoja, ndoa zao zilikuwepo zinadumu pasipo kuachana. Sasa ziko sababu kaza wa kaza. Shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Sasa ishara ya kwanza ambayo ilikuwa inapelekea mahusiano ya watu wengi zamani kudumu, ishara ya kwanza ni pale tunasema wanawake wengi walikuwa ni mabikira. Walivyokuwa wanaolewa, wanaenda kwa waume zao, walikuwa ni mabikira. Kwa hiyo pia ilikuwa inachangia sana mahusiano hayo kudumu, kwa sababu mwanamke anakuwepo hawajui wanaume au hamjui mwanaume. Kwa hiyo anapoenda kuolewa anakuwepo ni mwanamke ambaye yuko safi, ajuani na mwanaume wa aina yoyote, anakuwepo ajuani na mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke huyu akishaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa anatulia, anakuwepo hajui vitu vingi. Na wanaume pia nao wa zamani na wao pia vivyo hivyo walikuwa mabikira, hata kama alikuwa sio bikira lakini hajajua kutembea na kila mwanamke. Unaweza kutaka tembea tu na mwanamke mmoja alafu akaingia ndani ya ndoa. Sasa zote hizi zilikuwa zinapelekea wakishakutana, wakishaoana, mahusiano hayo huwa yanadumu sana. Kwa sababu gani? Wote kwa pamoja wanakopo ni washamba wa mapenzi, wanakopo hawayajui mapenzi vizuri, wanakopo wajui tundu wa kwenye mapenzi vizuri, tofauti na kizazi chetu cha leo kilichopotoka. Asa zamani walikopo ni watu wa shamba wote wa kimapenzi, kwa hiyo wamekutana hivyo wanaishi kwa pamoja. Lakini pia kuna kuwepo hakuna aliyekuwa mwalimu wa mwenzake. Yaani kila mtu ni mshamba katika ulimwengu wa mapenzi. Kila mtu hajui nini afanye nini au nini ili uweje. Hajui. Kwa sababu gani? Wote ni washamba. Huyu katoka kwa baba, huyu katoka kwa baba, kwa mama, kwa baba, wamejikuta tu wameanzisha familia, wanaishi pamoja. Kwa hata ule utundu wa mapenzi wanakopo wajui. Kuna kuwepo hakuna mwalimu pale. Wote wanaenda hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo hata baada ya kufunga ndoa pia walikopo hawajuani au wanakopo hawajuani kabisa. Kwa hiyo pia inapelekea mahusiano yao kudumu. Ilikuwa inapelekea ndoa zao kudumu. Kwa hiyo unaweza kukuta ishara za namna hiyo unapokuwepo unaziona kwa wale wazee wa zamani, hata ndoa zao zilikuwepo hazina shida kabisa. Lakini jambo lingine tunasema hata baada ya kufunga ndoa walikuwepo hawajui wanatakiwa kufanya nini. Mwanaume anakuwa elewi, mwanamke pia anakuwa elewi. Kwa kule kuna kuwepo hakuna mwalimu ni nani. Kwa hivyo unaweza kujikuta ndo wakaja kujua mambo ya sex, wakaja kujua mambo ya familia ziendeje na nini, wanaongozana wao, wanaelekezana wao. Kwa sababu gani? Huyu hajakutana na wanaume 7 kwanza ndio waolewe, na huyu hajakutana na wanawake 10 kwanza ndio waoe. Wote wamekutana wakiwa ni wateta, wote wamekutana wakiwa ni wabichi. Kwa hiyo kuna namna hata wakisha kutana kwa pamoja, hata hiyo ndoa inakuwepo inatulia, inakuwepo ipo katika mpangilio mzuri. Lakini jambo lingine tunasema kiufupi pia wanakuwepo hawakumbuki kitu chochote cha zamani, kwamba ex wangu wa zamani wa mwaka juzi alikuwa ndio kiboko, ex wangu wa 2010 kwa kweli yule nimemmisi. Yaani ana kumbukumbu za kimahusiano. Kuna wanaume waliopita 7-10 hivi kwenye akili yake, kuna wanawake wamepita 10 hivi kwenye akili yake. Kwa kuna namna hata akishaingia kwenye mahusiano, mlango pia wa uovu, mlango wa usaliti unakuwa ni mkubwa. Kwa sababu gani? Ameshakutana na watu wengi, ameshakutana na wanawake wengi, ameshakutana na wanaume wengi. Kwa unaweza kukuta hata mkishaingia kuyajenga mahusiano, hatakupo ni mtu mjanja, hatakupo ni mtu anayekuwa anajua vitu vingi, hatakupo ni mtu ambaye anakuelekeza kila kitu. Kwa sababu gani? Amepita sehemu nyingi, kakutana na walio wengi. Kwa hiyo hizi zote ndio dalili ambazo tunasema zinapelekea ndoa nyingi au mahusiano mengi ya karne za leo kuharibika. Kwa sababu gani? Ni watu wakisha kutana wanakuwepo wamesha kutana muda mrefu sana huko na watu wengine, muda mwingi sana.
Kwa hiyo pia inapelekea mahusiano mengi nyakati za leo kuharibika. Lakini nyakati za zamani pia walikuwa hawana kumbukumbu zozote za kimahusiano ya nyuma. Walikuwa hawajui kitu. Kwa sababu gani? Kakutana na huyu, wameanza familia, mwanamke amekutana na mwanaume wake, wameanza familia pale, hana kumbukumbu nyingine yoyote ya amewahi kuachwa, amewahi kuzalishwa, amewahi kuwa na fulani, amewahi pita pale akakatishia pale, akatokezea pale. Hizo kumbukumbu zote anakuepo hana. Kwa sababu gani? Alikuwa amejitunza, ametulia. Lakini jambo lingine tunasema anakuepo ni mtu anakuwa hajui mambo ya kuridhika katika tendo la ndoa. Anakuwa hajui mambo ya kuridhishwa, au anakuwa ni mtu hajui mambo ya kufikishwa kileleni. Yani ni mtu ambaye mkisha maliza tu kusex basi umesha maliza, baba umemaliza, mama, yani anakuwa kuelekezi kwamba bana hujanifikisha kileleni, sijui 1 2 3. Hayo mambo hayajui kwa sababu ni mgeni. Vile ambavyo mwanaume unaenda naye, ukienda naye dakika 1 dakika 2, anajua wanaume wote ndio wako hivi. Wanaume wote ndio wako hivyo. Kwa hiyo anakuwa wajaji hata masuala ya tunasema ya uume, hata kwa mwanamke pia anakuwa wajaji. Mume wangu mdogo, uume wake mdogo, au uume wake umeenda namna gani? Kwa sababu gani? Anakuwa hajui pia uume wa wanaume wengi. Anakuwa ni mtu ambaye ni mtulivu, ametulia. Kwa hata akija kwenye mahusiano anakuwa ametulia. Vivyo hivyo pia na wanaume, anakuwa hajui hata uke za wanawake wengi. Unakuta katembea na huyu, then unaweza kukuta sasa kisha tulia ndani anaanza kumkosoa mwanamke. Bana wewe ni tofauti na Fatuma, wewe ni tofauti na Magleti, wewe ni tofauti na Shula. Kwa sababu gani? Mwanaume alikuwa amerukaruka sehemu nyingi sana. Kwa hiyo hata kuja kutulia kwenye mahusiano inakuwa ni shida. Kwa hiyo hizi zote zinakuwa ni ishara zilizokuwa zinapelekea ndoa nyingi za wazee wa zamani zilikuwa zinadumu, kwa sababu walikuwa ni watu hawajui mambo mengi, walikuwa ni watu ambao wametulia, walikuwa ni watu ambao hawajayumbishwa sana na dunia, walikuwa ni watu ambao wametulia sana. Lakini changamoto za leo, mwanamke anaingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, anajua kila kitu. Mwanaume anaingia kwenye ndoa anajua kila kitu, mambo yote anayajua, kila kitu anakijua. Sasa mambo ya namna hiyo huwa yanapelekea ndoa nyingi huwa zinasumbua karne hii ya leo. Lakini baba zetu wa zamani walikuwa katika mpangilio huo. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zilikuwa zinapelekea mahusiano ya wazee wengi wa zamani yalikuwa yanadumu, kwa sababu walikaa katika taratibu hizo au katika mpangilio huo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nikaona nishare nawe maarifa haya, we mwanaume mwenzangu na binti, mahali popote ulipo, ili uweze kutambua ni kitu gani ufanye nyakati hizi za leo, ili ukae katika mpangilio mzuri juu ya ndoa yako, au kama una mpango wa kuingia kwenye ndoa au kwenye taratibu za kuingia kwenye ndoa. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe hapo, usisahau kulike na kushare na kucomment. Ninakutakia wakati mwema.